niseme nawe. Ninahubiri hapa chioni ya leo. Ninaezekana ndani yako kabisa. Tabia ulizonazo ni kama sambusa. Hazifugiki. Hauna utulivu ndani yako. Japokuwa unaonekana ni mdada na uko kanisani, lakini unajua wewe mwenyewe maisha yako. Unajua na tabia zako. Unajua na mwenendo wako. Unajua na dhambi unazofanya. Unisikilize niseme nawe. Inawezekana hapa tunakuona ni mpendwa. Tunakuona ni Mkristo. Tunakuona ni mzee wa kanisa. Tunakuona ni shemasi. Tunakuona ni mwimbaji. Unisikilize niseme nawe. Inawezekana kuna mambo unafanya kwa siri na hakuna mtu anayejua. Lakini unisikilize niseme nawe jioni ya leo. Ile siku ya hukumu kuna vitu vitatokea hutaamini. Utakapoona mtu ambaye ulikuwa unamwona ni sololisti, ni mhubiri mzuri, ni mwimbaji mzuri, ni shemasi, ni mzee wa kanisa, anaendaga kanisani na fungu la 10 anatoa, utakapoona anapelekwa upande wa mbusi, mimi nakwambia hautaamini. Nakwambia hata wewe mwenyewe inawezekana usiamini kama unapelekwa upande wa mbusi, lakini matendo yako, matendo unayotenda yatachagua kwamba wewe ni kondoo au wewe ni nini? Ni mburi. Sisi unaweza ukatuficha. Unisikize sema nawe. Sisi unaweza ukatuficha. Unaweza ukamficha mchungaji. Lakini Mungu hawezi kumficha. Finali ni mbele za Mungu. Nimetangulia kukuambia hapa ni wapitaji. Kuna mahali tunaenda. Utaenda wapi? Biblia inasema namna hii. Alipobagua namna hiyo, akawaambia wale mbuzi waende mkono ule wa kushoto. Waende waungane na ibilisi na kwenye ule moto wa milele aliyewekewa shetani pamoja na malaika zake. Alafu wale ambao wameweka mkono wa kulia, wale ambao ni kondoo, Biblia inasema namna hii, anawaambia ninyi mwenye haki, njooni mfurahi pamoja na Baba. Unisikilize niseme nawe. Leo unatuona tumeokoka, inawezekana unatucheka, inawezekana unatudharau, lakini finali mbele za Mungu, sisi tutaingia kwa Baba, wewe utaungana na shetani. Sisi tutaingia mbinguni, wewe utaingia jehanamu. Fanya maamuzi mapema. Ndio maana injili imekuja namna hii. Sio issue tu ya kusema nimeokoka, sio issue ya kusema mimi ni Pentekoste. Issue ni maisha yako. Unaweza ukajiita Pentekoste lakini maisha yako bado ni mbuzi. Nachosema hapa, sizungumzi Pentekoste, sizungumzi Ukristo, nazungumzia maisha ya kondoo, maisha ya unyenyekevu, na Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama